Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Nimeheshimika sana kusimama mbele yenu kama mhubiri leo. Mara mingi mimi usimama kama mtangazaji. Lakini leo ninaheshimika kusimama leo kama mnenaji. Kwa wale ambao hawanijui ama wananiona kwa mara ya kwanza, majina yangu ni Wangeci Nderitu. Mimi ni mwana katika nyumba hii, nilikuja na nikapokelewa na nashukuru Mungu. Bwana asifu. Bwana asifiwe. Ningependa kushukuru uongozi wa kanisa hii, kiongozwa na askofu wetu Jimmy Kimani na Mama Alice Kimani, mkaweze kubarikiwa kwa kukubali pia nikaweze kusimama mbele ya watu hao. Na pia ningependa kushukuru uongozi wa vijana katika kanisa hii, kiongozwa na Pastor Brian Mwashigadi. Yesu na akubariki kwa sana kwa kuitika huu mwito, manake ninajua haikuwa wewe ulika. Jua mara ya kwanza aliniambia hivyo nilimwangalia. Unajua kitu unasema wewe, what are you saying? Unajua. Nikamuliza, unasema nini? Akasema nimesema, na akaenda. Nikabaki nikijiongelesha. Lakini nikasema, Mungu chukua usukani. Miongoni mwetu media team, naomba timer. Miongoni mwetu pia ningependa kusema nina marafiki ambao walisikia kuwa leo ninahubiri na wakaamua kuja, ambao wengine tunafanya kazi nao. Sijui kama Heri na Peter Musioki Sirinji, kama mko kanisani tafadhali naomba msimame mpunge mkono tafadhali. Asanteni kwa kuniheshimu, kwa kuheshimu mwito huu kwa kuja, mbarikiwe sana. Niko na madada zangu hapa, niko na Pauline Nderitu na Winnie na mtoto wetu hapo. Bwana Yesu awabariki. Sharon Jerry. Sharon. There is Sharon. She's my ex-colleague. Na pia alikubali mwito na kuja. Mungu akawabariki. Na pia nina familia yangu hapa. Familia ni nyinyi. Kama mngekuja ningenenea nani kweli? Si ndio? Ajipigieni makofi kwa kuja. Mbarikiwe kwa sana. Tutakwenda moja kwa moja kwenye neno la leo. Mada ya leo ikiwa ni heri kurudi. Ni heri kurudi. Ukiwa ulienda mahali kuzuri hivi uka zingatiwa vizuri, ukakaribishwa vyema, mapokezi yakawa ya kufurahisha, si unatamani kurudi? Si ndio? Lakini saa zingine unapata kusongwa na maneno. Acha hata niseme, kama kwenu nyumbani ushago. Si uko hapa hauko ushago. Lakini si ushago ni kuzuri. Si nyumbani kwenu ni kuzuri. Maneno yamekusonga, kazi ni nyingi hapa Nairobi, shughuli kabambe mpaka hujarudi. Lakini unajua utarudi, si ndio? Wakati ukijipa hivi ama wakati ambao ufaao kwako utarudi, si ndio? Manake ni kuzuri. Kwa hivyo ni heri kurudi. Ningependa tukaweze kuangazia mambo ya kurudi katika ufalme wa Mungu. Manake ni kweli tunaweza kuwa tumeokoka lakini tunapotoka na bila kujua. Si kutaka kwako, unapata tu umepotoka. Na hujui hata umepotoka. Tutanena hapa tuone ama tumepotoka ama tujapotoka, lakini ni heri kurudi. Manake Baba yetu wa mbinguni hajachoka na sisi. Nilikuwa nasikiza mnenaji ambaye alikuwa hapa mbele yangu anaitwa Wangeci Moneki. Bwana Yesu asifiwe. Leo mawangeshi ndo asifiwe huyu Yesu. Na Wangeci Moneki alikuwa alitupa historia ya wana wa Israeli na vile ambavyo walimkosea Mungu mara mingi tena sana. Unajua nikisoma historia ya wana wa Israeli, kila wakati nikisoma huwa mpaka nakasirika. Na sio mimi, na hata mimi si mzuri. Sasa ai tena wamekosea. Sasa si tena Mungu amewarudisha tena ndo hii tena. Ah yeah, these people are too much. Na nikisoma historia yao huwa nagadhabika sana na wananikasirisha huwa. Lakini kila mara waliomba msamaha, Mungu aliwarejesha. Hakuna siku waliwaambia la. Hata tulipoambiwa asubuhi, Musa mwenyewe aliwatetea, hata hawakujua wanatetewa. Musa akawatetea na Mungu akawakubali. Manake ni Mungu wa huruma. Unataka kuondoka uende wapi? Ni heri kurudi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kuru. Unaweza kuwa wewe ni muombezi sana. Ukiomba huku unatwanga ndimi. Mtu akipita karibu na wewe ana la. Umesikia venye wanatwanga ndimi. Hata acha niseme wakati wa kwanza ama wakati ambapo nilikuja hii kanisa kwa mara ya kwanza. Ninapenda kuambia vijana wenzangu hii story. Kitu ambacho kilinivutia ni vile ambavyo vijana hii kanisa wanaomba. Wanalia hapa, mi sikuwaiona hivyo. Niko he. Hawa vijana kwani Mungu amewafanyia nini? Mbona wanalia hivyo? Na nikaona vile ambavyo wanamwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Bwana asifiwe. Na kila ambapo nilikwenda nilitamani kurudi. Manake kule ambako ni kuzuri utatamani kurudi. Mahali kuna uwepo wa Mungu utatamani kurudi. Mchungaji Alice Kimani aliniambia siku moja na sijawahi kusahau. Kuwa mwangalifu, naweza kuwa wewe ndio bilibilia ambayo walio karibu na wewe wanasoma. Hawajai hata soma hivi Exodus, ama wakasoma hivi ukuu wa Mungu, hata wanaamka na hata hawajui ni ukuu wa Mungu wameamka. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa wewe ndio Biblia ambayo wanasoma. Nilisoma hiyo Biblia hapa. Na nilipokuwa ninarudi kule, nilikokuwa nikihudumu. Si ati hakuna waombezi wako, lakini nilikuwa narudi naambia vijana, wewe, watu wanaomba. Na watu ambao wanaomba ni warembo. Sisi wenye tuko huku nje ndo sura mbaya. Nilikuwa naambia hivyo kila wakati. Nilikuwa nasema, na watu wa Yesu ni warembo. Wanaomba hivi wanalia mpaka wanakuwa warembo. Sisi huku nje lazima upake makeup upon makeup ndio angalau shine. Unajua? Manake nilipenda sana vile ambavyo walikuwa naabudu. Na kidogo kidogo nikaanza kuja. Manake kule kuzuri ambapo kuna uwepo wa Mungu unarudi. Bwana asifiwe. Ndipo tena nitarudi kwa kusema unaweza kuwa wewe ni muombezi sana. Ama wewe ukikuja hapa utwange neno tunatoka tukiangaliana, umesikia hiyo? Kama mimi watu wanapenda kuniambia neno likiwa ni nzuri, huwa napenda kuja hapa na kushtuka. Manake he umeambiwa mpaka hata shetani anajua umeambiwa, hata hezi akakujaribu hiyo siku. Kama alikuwa kujaribu hiyo siku anahairisha kujaribu siku nyingine. Ni vile neno limeingia. Kwa hivyo unaweza kuwa muombezi, unaweza kuwa unahubiri neno. Unaweza kuwa wewe pale Facebook ama Instagram, ni wewe unaweka neno. Kila mtu anakufuata kwa sababu anataka tu kulike. Manake neno ambalo kila siku asubuhi unawapa ni neno la nguvu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa pia unahubiri sana, watu wanabarikiwa na you know wanapata hilo neno, lakini inaweza kuwa wewe ndani ni ganda. Ganda inamaanisha shell, an empty shell. Unaweza kuwa unafanya mambo hayo yote lakini ndani yako wewe ni buri. Hauna chochote. Sisi tukitembea hapa tunaona roho, lakini ndani yako uko buri. Hauna chochote. Umemdharau Roho Mtakatifu na ukuu wake. Umemdharau Roho Mtakatifu na nguvu zake. Wewe unaoperate na mwili wako. Ukisimama pale utwange ndimi unataka tuone vile ambavyo unatwanga ndimi, lakini ndani yako unajua wewe ni ganda ambalo halina kitu. Bwana asifiwe. Wengine wetu tumeokoka lakini tunaaminia sana sayansi. Tunatupilia neno la Mungu. Sayansi imesema ukiambiwa neno la Mungu lakini unataka kusema lakini nilisoma kwenye internet. Sayansi inasema hivi, naona sayansi wamefikisha hapa. Wewe ni nani upinge neno la Mungu? Huyo ambaye alisimamisha ama alisimamisha maji ya Red Sea watu wake wakapita, umewahi sikia mwana sayansi gani alifanya hivyo? Kunaye? Hakuna. Wacha kutegemea sayansi. Ningependa kuambia hivi wapendwa. Kuweza kuwa unafanya hayo yote, umeokoka, ndio wewe unaenda mbinguni, lakini ndani wewe ni bure ama ni ganda ambalo halina kitu. Kwa sababu umemdharau Roho kama nilivyokuwa nimesema. Na haukutani na Mungu kila siku.
Hauna upako huo wa kila siku. Unaweza kuwa ile siku ambayo uliokoka ya kwanza ulijawa na roho lakini haitoshi. Unamhitaji roho pia sasa hivi. Inaweza kuwa jana ulinena na ukatwanga ndimi sana lakini leo hii pia unahitaji. Inaweza kuwa lisa ambalo limepita ama dakika ambayo tumeabudu. Umekuwa ndani ya roho lakini pia sasa unamhitaji unaponisikiza. Bwana asifiwe. Unamhitaji kila wakati. Ndiyo kwa maana anasema huruma zake na neema zake ni mpya kila siku. Manake alijua unazihitaji kila wakati. Bwana asifiwe. Alisema alijua, hakusema unazihitaji, hakusema ni mpya kila siku manake hakujua. Yeye ni Mungu mwenye hekima, alijua unamhitaji kila wakati. Akasema ni mpya kila asubuhi, manake ukiamka asubuhi hivi unazihitaji mpaka jioni. Hujiwezi peke yako. Kwa hivyo kama uliokoka na ukajawa na roho jana, unamhitaji hata leo zaidi kuliko jana. Manake shetani amegundua sasa umeokoka. Manake sasa shetani anajua umemuamulia. Kwa hivyo na yeye anakuamulia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama iko wakati ambapo unafaa kukata ndani ya roho zaidi ni sasa. Tumia neema na rehema ambazo umekupa, ambazo ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ha. Ningependa kuzungumzia mada ambayo iko chini ya mada kuu yetu. Na nataka tuangazie vitu ambavyo vimetusogeza mbali na Mungu. Media team. Vitu ambavyo vilivyotusogeza mbali na Mungu. Wacha tukaangalie vitu ni vitu vipi hivi ambavyo tumefanya vimetusogeza mbali na Mungu. Kwa ujuzi na hata kwa kukosa ujuzi. Manake unaweza kuwa umekaa na hujui umepotoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ambacho tutangazia ni kiburi. Pride. Bwana Yesu asifiwe. Na neno letu linatoka kwenye kitabu cha Luka. Mlango wa 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 32. Tumekuwa na wiki ya kongamano la vijana. Na nilipokuwa nikisikia wanenaji ambao walikuja hapa hapo mbele yangu ama mbele yangu ama walinena mbele yangu, nilikuwa nasema na Bwana unanena. Manake maneno mengi yanafanana. Wangapi hapa kati yetu waliweza kukuja hata kama ni mkutano mmoja wa kongamano la vijana? Ah, Mungu akawajalie neema. Na kama hukuweza, ninajua kuwa mitandao yetu, kiangalia kwenye mitandao yetu, utaweza kupata mahubiri yale na utaweza kukua. Tuangalie kiburi na tuangalie Luka 15, mstari wa 11 mpaka 32. Tutasoma. Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume. Yule mdogo alimwambia baba yake, baba, nipe urithi wangu. Naye akawagawia mali yake. Baada ya siku chache yule mdogo aliuza urithi wake. Akasafiri na fedha aliyopata. Akaenda nchi ya mbali ambako aliitumia ovyo. Alipomaliza kutumia kila kitu, kukatokea njaa kali katika nchi ile, naye akaanza kuhangaika. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja wa huko, naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ila hakuna mtu aliyempa kitu. Alipoanza kupata akili akafikiri, mbona kuna wafanyikazi wengi wa baba yangu wanaokula na kusaza, nami nakufa njaa? Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye kama mmoja wa wafanyakazi wako. Basi akaanza safari ya kurudi kwa baba yake. Alipokuwa bado yu mbali, baba yake alimuona na kwa moyo wa huruma alimkimbilia, akamkumbatia na kumbusu. Mwanae akamwambia, baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe pia. Sistahili hata kuitwa mwanao.
Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, haraka leteni nguo nzuri nikamvike, mvisheni pete na viatu, mchinjeni ndama mnono tule na kusherekea, kwa sababu huyu mwanangu alikuwa amekufa kumbe yuhai, alikuwa mpotea lakini sasa mpatikana. Wakaanza kufanya sherehe. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani. Alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani, akasikia vifijo na ngoma. Akamuita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Huyu mtumishi akamwambia, ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono kwa kuwa amempata akiwa salama salmini. Huyo kijana mkubwa akawaka hasira, hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie. Lakini yeye akamjibu, kumbuka miaka yote nimekutumikia, sijavunja amri yako hata mara moja. Umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na marafiki zangu? Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba, mara tu alipokuja umemchinjia yule ndama mnono. 31. Baba yake akamjibu, mwanangu, wewe uko pamoja nami siku zote na kila nilicho nacho ni chako. 32. 32. Ilitubidi kufanya sherehe na kufurahi kwa sababu huyu ndugu yako alikuwa amekufa kumbe yu mzima, alikuwa mpotea lakini sasa amepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tunakuabudu mchana ya leo, mchana wa leo unastahili sifa, na ukatunene kwa lugha ambayo sisi wote tutakayoielewa. Ukatunenea sisi wote kwa njia ya kibinafsi, mfalme wa ajabu, aliyekuja hapa akiwa mgonjwa na akatoke kama amepona, aliyekuja hapa kama amefinyika na mambo ama amesongwa na mambo akatoke akiwa huru, aliyekuja kama amepotea atoke awe huru, mfalme wa ajabu, na aweze kukurudia. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ningependa tuangazie kiburi kama kitu ambacho ni moja wapo ya vile vitu ambavyo vimetusongeza mbali na Mungu. Na kabla sijaenda sana, ningependa kukukumbusha, bila Yesu wewe ni bure. You are because he is. Wewe ni kwa sababu yeye ndi. Bwana Yesu asifiwe. Bila Yesu wewe ni bure. Huyu mwana mpotevu alinisikitisha sana. Alitoka chini ya ulinzi wa babake. Alichoka kumtumikia baba yake ambaye alimpa kila kitu. Akajawa na kiburi na kusema, baba nipe. Nilikuwa najiuliza kwani alitafuta? Hakuna yake hapo lakini anasema nipe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu baba ni mzuri na ni mwenye mapenzi, akampa tu, manake sasa ufanye nini na wewe ni mzazi? Si uko nazo? Na kijana amefika lakini hujakufa, lakini ufanye nini? Akampa. Lakini ukiangalia mstari wa 14, ningependa unipeleke kwa mstari wa 14 mpaka 16. Mstari wa 14 mpaka 16. 14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaku ilingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa kitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Bwana asifiwe. Na kama nilivyosema, alinisikitisha sana huu kijana. Yani akatoka mali ambapo kulikuwa na ama kulikuwa ni chanzo cha utajiri wake. Mahali unajua bila baba yake hakuna utajiri. Ndio maana alikuenda na utajiri ukakwisha. Akatoka mahali kuna chanzo hicho ama ambapo utajiri huo unatoka, akaenda kujikalisha. Alafu kuenda akatapakanya mali, akakula anasa mzuri ikaisha. Akajua Kanairo ya huko ni noma. Kanairo ni Nairobi. Akajua Nairobi ana huko kwao ni noma.
akakaa mpaka akatamani kula na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ilinisikitisha sana, kwa sababu hivyo ndivyo nasi tumefanya. Tuliomba, tulikaa kwa nyumba ya maombi, tukaomba, tukabarikiwa, lakini baada ya kubarikiwa tukaondoka. Manake Mungu hastahili tena. Manake tumejawa na kiburi. Uliomba sana ukapata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukasimamisha wachungaji hapo kuambia niombe, sina kazi. Nalala njaa. Watu wananitegemea, sina cha kuwapa. Niombeeni kazi. Mungu naye nani? Baba mwaminifu akakupa. Lakini leo hii huji kanisa. Ama tu ukija unakuja kuchelewa kwa sababu Mungu amekuwa rika yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama unakwenda kazini, unapata marafiki wengine ambao ni wa hali ya juu, ambao wanaongea mambo ya likizo, holiday. Wewe holiday yote nilikuwa nikikupata pale kwenye ile kona ukiitana. Leo hii uko na wenye wanajua holiday, ambao wanajua kuenda Mombasa na Dubai. Sisemi ni vibaya ukibarikiwa ukae kama mtu aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwa gharama ya mapenzi ya Mungu kwako. Si kwa gharama ya uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau ulikotoka. Ni heri kurudi, manake hapo ndipo chanzo cha baraka yako. Ukiondoka mbali na chanzo, utatoa wapi baraka? Zitakwisha. Utatapakanya zote na utabaki bure. Utatamani kula na nguruwe na hakutakuwa. Nguruwe watakula vizuri kukuliko wewe. Bwana asifiwe. Ulikesha na mkeo, mkafunga mkiomba upate kazi ile. Bwana Yesu asifiwe. Hakula akikuombea. Ladies meetings hatukupumzika. Ulikuwa prayer request. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba ukapate ile kazi. Sikuizi Fatuma na Akinye wanakuita mdosi. Marafiki zako wanakuita chief. Kiongozi bazu, uko wapi? Haupatikani kwa nyumba ya Mungu, ulipotea. Kumbuka, chanzo cha uhai wako ni nani? Chanzo cha ulicho nacho ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani ya kudanganya. Wewe ulikuja hapa tukaiombea biashara yako ilipokuwa ikianguka. Ama wakati ilikuwa inaanza hata. Leo hii huji kanisa manake customers wale wengi ni wa Sunday. Ndio unatengenezaga pesa hiyo Sunday. Na shetani naye nani? Na shinang sema shetani sio kijana mzee, ni kijana mdogo. Hawa azeeki. Na hakikisha hiyo Sunday unatengeneza pesa proper. Bwana Yesu asifiwe. Hata Saturday ukishinda hapa utatengeneza nyingi kama Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije kanisani na wewe ukamsikiza, ukasahau ulikuja hapa nyumbani mwa Mungu ukilia, Mungu akaibariki kazi yako na akainua, leo umepotea. Humtambui huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi. Kiburi. Sijui ni nini ambacho kimekupa kiburi wewe. Ninaomba ukajiangazie mwenyewe. Na ukaambie Mungu kuwa unataka kurudi, manake yeye ndiye chanzo cha baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho kimetutoa ama kilichotusogeza mbali na Mungu ni ibada ya sanamu. Kama ulikuwa hapa kwenye ibada ya pili, tulihubiriwa sana kuhusu sanamu. Na sanamu wa leo si sanamu wa ng'ombe. Sijakuona ukiabudu ng'ombe, lakini je, unamwabudu mwanadamu? Wewe huo mume wako unamwabudu? Pesa unaziabudu? Biblia inatuambia kuwa kijana huyo alitapakanya kwa maisha ya usherati. Alitapakanya mali yake kwa maisha ya usherati. Na mstari wa 13 unasema, hata baada ya siku si nyingi yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapakanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui ni sanamu gani ulio nayo maishani mwako hivi. Sijui ni maisha gani usherati. Maisha ambayo unayo. Huu kijana aliabudu usherati. Yalikuwa ni matamanio yake. Hapo ndipo aliponisikitishia. Yeye alitamani akipata hivi pesa akule raha propa. Ajue wale weupe wanakaa vipi, wale wakonda wanakaa vipi, na kaondoka. Hivi wewe jiulize. Sanamu yako ni ipi? Ulikesha hapa Mungu akupe mme. Mungu akakupa mme, akakupa nyumba nzuri na watoto wazuri. Hivi leo hutaki kuja kanisani. Unataka kuona TV na be. Ni vizuri uone na yeye, una mwingine wa kuona na yeye. Lakini si kwa gharama ya uhusiano wako na Mungu. Kumbuka kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza unasema Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba waijengao wanajisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha akujengee nyumba hiyo, wacha akujengee biashara hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zake alipokupa hakukwambia ziwe Mungu wako. Alikupa ili ukaweze kumrudishia shukrani, ili ukawe msimamizi. Msimamizi namaanisha steward, msimamizi mwaminifu, ukaweze kuangalia na ukaweze hata kuzifanya kwa wingi fruitful. You can be able to, you could be, so that you could be able to make them fruitful and you could be able to multiply them. Ukazifanye kwa wingi zikaweze kumtukuzisha. Lakini leo hii unaziabudu. Hutaki, huna wakati wake. Manake umezifanya sanamu. Asifiwe Yesu. Ningependa kukuambia hivi. Kuwa aliyekupa ndiye anayeendeleza. He gives and sustains. Kwa hivyo kama amekupa, unamhitaji kuziendeleza. Ukiondoka kwa chanzo, zitakwisha. Utafanya nini? Rudi. Ni heri kurudi. Kitu cha tatu ambacho kimetutoa mbali na Mungu ni utakatifu wa kibinafsi au kujiona mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 mpaka 30 media team. Wakati huo kaka yake alikuwa bado shambani, alipokuwa akirudi na kukaribia nyumbani akasikia vifijo na ngoma. Akamuita mmoja wa watumishi akamuuliza, "Kuna nini?" Huyo mtumishi akamwambia, "Ndugu yako amerudi nyumbani na baba yako amemchinjia ndama mnono, kwa kuwa amempata akiwa salama salmini." Huyo kijana mkubwa akawaka hasira hata akakataa kuingia nyumbani. Baba yake akatoka nje na kumsihi aingie. Lakini yeye akamjibu, "Kumbuka miaka yote nimekutumikia. Sijavunja amri yako hata mara moja, umenipa nini? Hujanipa hata mwanambuzi mmoja nikafanye sherehe pamoja na rafiki zangu. Lakini mtoto wako huyu aliyekula mali yako pamoja na makahaba mara tu alipokuja, umemchinjia yule ndama mnono." Na wakati mwingi tunajiona kuwa watakatifu. Kijana huyo alijiona mtakatifu. "Mimi sijakosea baba." Hakudhani hata babake atamwangalia tena kijana huyo mdogo. Alidhani sasa yeye ndiye. Mpaka anashikwa na hasira kwa mali ya baba yake. "Mimi sijui watu wanauliza mali ya wazazi vitu gani. Tafuta yako." Bwana Yesu asifiwe. "Mimi hata hujanipa chochote mimi kusherekea na marafiki zangu, lakini huyo alienda umempa." Kwa sababu mbele ya macho yake kaka yake hakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiona mtakatifu sana. Ukija hapa kanisani wewe ndio unasava hapa. Uko up and down, hata ukai chini kusikiza neno. Wakati wa neno wewe uko nje, wewe ndio unaruka ruka huku juu. Na ni vizuri kutumika kwa nyumba ya Mungu, lakini tena si kwa gharama ya uhusiano wako na Mungu. Kaa ukue. Kaa ukajua anataka kukuambia nini. Ukija hapa saa 12 asubuhi unatoka saa 12 jioni. Ukirudi nyumbani mmeo anakuuliza, "Mke wangu umeshinda kanisani umesoma nini?" Hujui. Mpaka watoto wako wanaambiana, "Mimi nikikuwa mkubwa sitaendanga church, mtu shinda church. Mimi nikikuwa mkubwa sitakuwa asha." He?
Masha, wanashinda tu church. Hawana mfano mzuri wa kusoma, hawana kitu wanatamani kwako. Manake ulikuja ukajifanya mtakatifu, gharama ililipwa, Yesu alilipa. Kaa chini usikize neno akupende. Bwana Yesu asifiwe. Tulia akupende, kaa chini usikize neno lake, usikize anataka kusema nini juu ya maisha yako. Na wengine wanakuja wale ambao unatumikia wanabarikiwa proper. Ule ambayo namtumikia pale mlangoni akiingia, mashemanzi mnisamehe, ni ministry ambayo ninapenda, ni kutumia tu natumia kama mfano. Wale ambao unatumikia wanatoka wakiwa wamebarikiwa. Wananunua magari makubwa. Wanabarikiwa, wewe haubarikiwi, manake hata haumpi Mungu wakati wa kunena na wewe. Ni vile ambavyo umejifanya busy, uko huku huko huku na kule. Hauna hata wakati naye wa kumsikiza. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie kitu ambacho kinafanyika, ama kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Wakati ambapo unakosa kukua kwa neno la Mungu. Na inaweza kuwa ni kwa sababu uko busy ama kwa sababu ya vitu vingine. Wakati unakosa kukua, panakuwa na pengo ndani yako. Nayo Biblia inasema, kesheni, kwa sababu adui yenu ibilisi anazunguka kama simba akitafuta mawindo. Hapo ambapo umeanza kukua na pengo, anakalia. Bwana Yesu asifiwe. Akikalia upako ambao ulikuwa nao, unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Fedha zako zinashuka. Watoto wako wanaanza kuhangaika. Maisha yako yanabadilika. Unaanza kumkumbusha Mungu, mimi ambaye ninaishiki nyumba yako, nitaambia watu nini? Umekuwa wapi akitaka kukunenea? Tulia akupende. Msikize. Usikubali utakatifu wa kibinafsi ukuingie wewe ujione mtakatifu sana. Amesema hakuna aliye mtakatifu, ni yeye tu. Anasema hata wakati ambao tunajiona sisi ni watakatifu, tuko wachafu na wakuchukiza mbele ya macho yake. Bwana Yesu asifiwe. We are filthy rags even when we think we are most holy. Sasa hiyo wewe ambapo unatuanga ndimi, sasa hiyo ndio wewe mchafu. Hata sijui wakati mwingine anatuonanga aje. Unamhitaji kila wakati na kila saa. Na nikaangazia hadithi ya Eli. Na Eli akanisikitisha sana. Nikamkumbuka Eli ambapo alikuwa amejawa na upako. Mpaka Hana akakuja kwake na akanena neno moja tu. Hana akarudi akiwa mjamzito huko wako, you know. Kitu ambacho aliishi kuambia miaka mingi. Ilichukua tu neno moja ambalo Eli alimnenea. Na akapata hata mimba. Alijawa na upako. Lakini wakati alipoanza kupotoka, akaanza kuona watoto wake wakimkosea Mungu na kuangalia upande mwingine, kukaanza kuwa na pengo. Upako wake ukaisha. Sasa Mungu hakumuita Eli, aliita Samueli. Samueli! Eli alikuwa wapi Samueli akiitwa? Upako ulishuka na hakujua. Upako wake ulikuwa umekwenda, hakujua. Ndugu zangu, usikae kanisani na upako umekwenda. Kaa hapo, muite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau, ni heri kurudi. Usikubali kuwe na pengo. Kukiwa na pengo, hapo ndipo shida nakalia, na ndio mwanzo wa shida zako zote. Utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho kinatusongesha ama kinatusogeza mbali na Mungu ni kufeli kwa matarajio. Kijana huyu, naomba media nipe 29 and 30. Kijana huyu alikasirika sana. Akachanganyikiwa, hakumuelewa baba yake. Lakini baba shida yake ni gani? Mimi nilidhani mimi ndi, kumbe mimi si. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio yake yakafeli. Alidhani babake hata muangalia kakake mdogo. Na inanikumbusha pia hadithi ambayo iko kwenye kitabu cha Mathayo 21 mpaka 16. Ambapo kulikuwa na wale watendakazi hadithi ambayo Yesu alipeana na kusema ufalme wa Mungu ni kama wa yule tajiri ambaye alienda kuchukua wafanyikazi.
akamka asubuhi akawapata. Akamwambia nendeni mkanifanyia kazi kwenye shamba langu, nitawalipa dinari moja. Akarudi saa tatu akawapata wengine, akaongeza. Akarudi tena na tena. Na mpaka saa 11 jioni akaenda akapata wengine wamekaa huko wamezubaa huko buroti na huko. Akamwambia njooni. Lakini wakati alipokuwa akiwalipa akasema anza nao wa mwisho. Na wote wakapewa dinari moja moja. Waliokuja wa kwanza wakakasirika sana. Wakasema mbona unawalipa kama sisi? Akasema si mali lakini ni yangu. Si mimi ninaweza nikapeana vile ambavyo ninataka lakini. Mbona unakasirika? Si wewe tuliagana dinari moja. Hujapewa? Nimepewa. Haya huwateta nini? Na hivyo ndivyo sasa sisi tunafanya udikteta kwenye ufalme wa Mungu. Unataka kumuonyesha Mungu ambavyo atakubariki wewe. Yani kama ulikuwa unampatia neighbor yako ama jirani yako nauli ya kwenda kazini, fare. Leo hii anapeleka gari unamkasirikia Mungu. Mimi Mungu unawezaje kuwa mimi ndo nilikuwa nampatia nauli na sasa yeye ndio anaendesha gari. Wewe ni nani? Umwambie Mungu atakavyofanya. Matarajio yako ni kwa Mungu peke yake. Wacha afanye afanye vile ambavyo anataka na ufalme wake. Wewe ni nani ukamwambie? Kwa kuwa una matarajio yale unayotaka kwa Mungu, humuache mapenzi yake yakafanyike kwa maisha yako. Ndio kwa maana wengine wakibarikiwa unakasirika. Ndio kwa maana yale uliyotarajia yasipofanyika unaondoka. Unasoga mbali na yeye. Ole wako wewe. Mungu anabaki kuwa Mungu. Kitabu cha Waefeso 3:20 kinasema utukufu ni wake yeye ambaye ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale tunayoomba na kuyawazia kwa kadri ya nguvu zake inayofanya kazi ndani yetu. Kwanza inaanza kusema utukufu ni wake, sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wake sio wako, sio. Na kwa, anasema wewe endelea kuomba, atafanya zaidi ya yale unayoyaomba wewe. Hilo gari ambalo ulikuwa unataka labda lingekuua, akakuhurumia wewe usife, akampa jirani yako, tulie upendwe. Ni heri kurudi, usijaribu kutoka kwenye chanzo. Usikubali kufeli kwa matarajio maishani mwako ya kutoe mbali na yeye. Inanikumbusha wakati wa Paulo na Sila. Walihangaishwa sana kwa sababu ya vile ambavyo walihubiri injili. Na walipokuwa kwenye gereza, badala ya kumgombeza Mungu, waliomba na kuabudu. Mpaka milango yote ya gereza ikafunguka. Lakini ninajua hawako wanaomba kwa sababu walijua milango ya gereza itafunguka. Au walikuwa wanaomba kwa sababu Mungu anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikafunguka. Wewe baki hapo mali pa maombi. Hujui milango yako itafunguka lini. Na hata isipofunguka anabaki kuwa Mungu. Wacha matarajio yako. No dictator wa ufalme wake. Wacha abaki Mungu peke yake. Utukufu ni wake, sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi haraka ningependa kunena ama kuzungumzia jinsi ya kurudi. Si tumesema ni heri kurudi. Tutarudije? Tunarudi moja kupitia Yesu. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 6 unasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Yesu alikufia wewe. Na kama baba wa huyo vijana, hangalika kama sisi. Sisi ndio tunao angazia maneno kama yule kijana wa kwanza. We are so judgmental. Sisi tumejifanya majaji na makuhani wakuu. Lakini kumbuka Mungu anakuangalia na macho ya huruma. Haangalii ni dhambi gani ambayo umefanya. Hata kama umewanajisi wasichana wa 10, leo hii ukikuja hivi atakupokea. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kurudi ni ya Yesu peke yake. Mkubali maishani mwako akurejeshe. Manake ni heri kurudi. Ukiondoka mbali na chanzo utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kurudi ni moja. Na ni njia ya Yesu. Na anasema chochote utakacho nitakupa mwanangu. Na zaidi ya kukupa nitakupa pia amani ambayo inapita ufahamu wote duniani. Njoo ndugu yangu. Haangalii na macho ya mwanadamu huyu Yesu.
anaangalia kwa macho ya huruma. Alikufa juu yako. Njoo mkaribie yeye. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana. Kitabu cha Isaiah 1:18. Anasema haya, njooni tusemezane. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Njoo. Hajali. Hajali dhambi zako zinafanana vipi. Njia moja ya kurudi ni kwa kupitia Yesu. Maanake yeye tu ndiye njia na yeye ndio kweli na uzima. Njia pili ya kurudi ni kwa kuondoa vitu ambavyo vinachukiza mbele ya macho yake. Ningependa media team niwekee Yeremia 4:1-4. Mwenyezi Mungu asema hivi, ukitaka kurudi ya Israeli, nirudie mimi. Ukiviondoa vitu vya kuchukiza mbele yangu, viondoe. Usipotangatanga huko na huko. Ukiapa kwa ukweli, unyofu na uadilifu kwa kusema, kama Mwenyezi Mungu aishivyo, ndipo mataifa yatakapopata baraka kwangu na kutukuka kwa sababu yangu. Mwenyezi Mungu awaambia hivi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, limeni mashamba yenu mapya, msipande mbegu zenu penye miba. Enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, jitakaseni kwa ajili yangu. Mimi Mwenyezi Mungu, wekeni mioyo yenu wazi mbele yangu, la sivyo ghadhabu. Ni nini ambacho nafanya kinamchukiza Mungu? Wewe unaambia watu umeokoka, lakini pale ukiwa umejificha, wewe ndiye wa kwanza kuangalia filamu ambazo hazimfurahishi Mungu. Dada akiondoka, wewe ndiye wa kwanza kusengenyana, wewe ambaye unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye umejawa na vitu ambavyo vinamchukiza Mungu, lakini hivi tukikuona tunasema unaenda mbinguni. Jiangazie mwenyewe. Uacha vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Biblia inasema kuwa Mungu ni yeye mwenye hekima yote. Biblia pia inasema hivi kuwa roho iko radhi. Roho inatamani sana kufanya, lakini mwili una udhaifu. The spirit is willing but the flesh is weak. That is why the Bible says kwenye kitabu cha Zaburi 1:1, usikae kwenye kiti cha wanaomchukiza Mungu. Amka kwenye kiti hicho. Ukikaa kwa watu ambao wako mbali na Mungu, utakaa mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua, ndio maana anasema, ninajua roho yako inataka kufanya vizuri. Ninajua unataka kukaa vizuri, lakini mwili ni dhaifu. Ndio maana nakwambia ondoka kwenye kiti cha wale ambao wanafanya vitu vinanchukiza, ili ukaweze kuishi salama na mimi. Inanikumbusha pia wakati wa Nuhu, anaitwa Nuhu, Noa, Nuhu. Ama Nuhu ni Kikuyu. Ni Nuhu. Nuhu alikaa karibu na Mungu. Na wakati kila mtu alimchukiza Mungu, Mungu alimhurumia. Akambakisha yeye. Kaa karibu na Yesu, usitoke mbali na yeye. Wacha vitu vinavyomchukiza. Ni Mungu mwaminifu. Wengine hata wote wakiangamia duniani, atakumbuka rehema. Atakubakisha. Wacha vitu ambavyo vinamchukiza Mungu. Ninapokwenda kumalizia, jinsi ingine ambayo ya kurudi ni linda wokovu wako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi 2. Fanya bidii kwa ajili ya wokovu wenu huku mkitetemeka na kuogopa. Work out your salvation with fear and trembling. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda wokovu wako. Unajua huo unalinda kitu ambacho unadhamini. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Biblia inatuambia linda moyo wako? Manake kwanza moyo una thamani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaekanga vitu ama taka nje kwa sababu ni vitu ambavyo hudhamini. Lakini wewe mume unachunga familia yako kwa sababu ni kitu ambacho unadhamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaudhamini wokovu wako, utaulinda.
Bwana Yesu asifiwe. Pia Biblia inatuambia kulinda roho yako ama moyo wako. Unaulinda kwa sababu ni chanzo cha kiini chako ama chanzo cha uhai wako. Moyo wako ukiwa umejaa ubaya, unatoa ubaya. Ukiwa umejaa furaha, unatoa furaha. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Ukiwa umejaa chuki, unajazwa tu chuki. Ninapenda vijana wenzangu, wakati unaongea unasema kakitu hivi, wanakuuliza who hurt you? Kwa sababu mtu ambaye ana chuki ndiye anatoa chuki. Bwana Yesu asifiwe. Anaye ambaye amegadhabishwa anatoa ghadhabu. Ambaye ana furaha anatoa furaha. Kwa hivyo ukiulinda wokovu wako, ukiulinda wokovu wako, utaweza kuishi vizuri. Roho yako, moyo wako utakuwa safi na utaweza kutoa vitu ambavyo vinamfurahisha Mungu. Pia moyo unalindwa kwa sababu uko kwenye mashambulio kila wakati. Na hivyo ndivyo wokovu wako uko. Uko kwenye mashambulio kila wakati. Ukienda ni kama unainuka na kugonga tena. Na nimewambia ni kijana ambaye azeeki ushetani. Dakoraga. Ako tu hivi, barobaro. Tulimu, wakati wa shosho zetu walikuwa na mpaka saa hii, bado wanatutisha. Bwana Yesu asifiwe. Linda wokovu wako. Ukiulinda wokovu wako, shetani atakutoa wapi? Njia ya kurudi ni ya kulinda wokovu wako. Uko kanisani lakini unatumiwa message ya WhatsApp. Huwezi ukangoja mpaka ujibu. Hiyo meme ni venye inachekesha. Unaulinda wokovu wako kweli? Si unajaribu kuonyesha Mungu kuwa wewe nini? Hizo vitu ambavyo vinakufurahisha viko juu yake. Ukiwa hapa mbona usikae ndani yake? Uko kwenye maombi lakini simu ikipigwa uko wa kwanza unataka kuchukua ujue nani anakupigia. Bwana Yesu asifiwe. Linda wokovu wako. Linda utembezi wako na Mungu. Linda, usikubali shetani akudanganye. Kaa ndani yake. Badilisha nia na tamaa na mawazo. Hii ndio pointi ya mwisho. Na ningependa kidogo kunena hapa. Njia ya kurudi moja ni ubadilishi wa nia, tamaa na mawazo. Kitabu cha Marko 4:18 mpaka 19. Linasema watu wengine ni kama zile mbegu zilizoanguka penye miti na miba. Huo ni mfano wa wale waliosikia hilo neno, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu, anasa za mali na tamaa za kila namna, huingia na kulisonga hilo neno, nao hawazai matunda. Na hapa ndipo wengi wetu tupo. Unasogwa na kitu ama unapata uko na shida ambayo inakusumbua. Ndiyo mara ya kwanza unakuja unaipeana kwa Mungu. Si tumeambiwa tuipeane kwa Mungu. Unaiombea. Na shetani anajua haiondoki. Anakuja na version 2. Corona imesemekana imekuja sasa tuko type 4. I don't even know. But anakuja na anahakikisha hiyo shida haiondoki. Unarudi kuomba. Inafika mahali sasa unaabudu shida hiyo juu ya Mungu bila wewe kujua. Manake kile wakati ukija kanisani, huwezi chukua hata sekunde mbili kuomba umuabudu Mungu muambia anastahili. Ukianza Mungu unastahili, lakini Mungu unakuambia huo mtoto ananisumbua. Kila wakati ukikuja hata huwezi muambia Mungu anastahili, huwezi muambia hata asante kwa uhai wako. Umeabudu shida hiyo kumliko yeye. Hauna kitu kingine cha kumuambia. Haukumbuki hata uzuri wake. Hukumbuki alikokutoa. Hukumbuki mara zote amekusaidia. Kila siku kikuja unajaribu kumuonyesha shida hiyo ni kubwa zaidi ya jina lake. Unapotoka bila kujua, unadhani huko ndio unaikabidhi mikononi mwa Mungu, because shetani anajaribu kuonyesha iko mikosi, unaambia Mungu, lakini unabudu shida hiyo juu yake. Unapata hiyo shida tu ndo unamwambia, hata ukumbuki uzuri wake, humwambia hata vile ambavyo anastahili. Hukumbuki alikuamsha. Wewe ulienda mahali ukapoteza simu. Ukarudi kwa nyumba ukakumbuka hata kuna socks ambayo huonangi. Ukasema pia imeibiwa. Wewe mimi niko under attack ya theft. Wewe kila siku nikupiga theft. Unasahau hata kazi ambayo wengine wakipoteza kazi wakati wa corona wewe hukupoteza. Bado una kazi yako ambayo inaweza kukupa pesa. Ambayo inakupa pesa unaweza ukanunua simu nzuri zaidi. Na hata hizo socks unaweza ukanunua pair tatu tofauti. Wewe huko under attack ya theft, wewe ni theft tu unaombea, unamsahau hata
unasahau hata kuabudu Mungu. Kila siku ukigongwa, kila mtu akikupata unasononeka, wewe umefinyika, shetani anakupiga. Unasahau. Unafanya shida hizo zinakuwa kubwa kumliko yeye ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri kurudi, watu wa Mungu. Ni heri kurudi. Tusisahau yeye ndiye chanzo cha baraka zetu. Tusikubali mashida za hii dunia zifanye tukamsahau, tukazifanye kubwa kumliko yeye ni Mungu. Usikubali kufeli kwa matarajio yako yakafanye usahau kuwa yeye ndiye anayestahili. Utukufu ni wake, ufalme ni wake, wacha afanye atakavyo. Na juu yeye ni baba mwaminifu, amesema ukikaa ndani yangu nami ndani yako, nitafanya yote utakayo wewe kwa ajili ya utukufu wa baba yangu. Kaa ndani yake, mambo yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, kaa. Na kama umepotoka bila kujua, ndugu yangu, dada yangu, ni heri kurudi. Ukikaa mbali na chanzo cha baraka yako, kwisha wewe, utakwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Usiwache maisha ambayo Mungu amekupa kama baraka wewe, ukayafanye sanamu mbele kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake huyu Yesu anastahili. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame Yesu, uniokoe. Nisizame. Oh, nisizame. Oh, nisizame Yesu. Nisizame Yesu. Nisizame, uniokoe. Nisizame, narudi, narudi. Kutoka mbali, sasa unikaribu. O Bwana, narudi leo. Nisizame. O kutoka mbali, sasa uni. O Yesu, Yesu, tunakuja mbele yako mchana wa leo. Tumejua ni heri kurudi, hatuwezi bila wewe. Wewe ndiye chanzo cha uhai wetu, tutakwenda wapi bila wewe? Mahali ambapo tumepotoka, tunaomba ukaturejeshe. Tusizame Yesu, ukatuone na macho ya huruma. Tusizame Yesu kwa ajili ya kudanganywa na shetani. Tusizame mfalme wa ajabu kwa vitu ambavyo tumevinua juu yako. Ukatusamehe Yesu, tusizame. Turejeshe kwako, manake hatuwezi bila wewe. Sisi ni ganda bila kitu, mfalme wa ajabu bila wewe. Ukiondoka mbali na sisi, upako wako ukituondokea, tutaangamia na tutazama. Tukizama tutakwenda wapi? Wewe ndiye baba wa huruma, umesema tukirudi utaturejesha. Tuangalie na macho ya huruma mchana wa leo. Turejeshe mfalme wa ajabu. Tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu kuangazia tulipopotoka. Ukaturejeshe. Ukaturejeshe. Tukumbushe kuwa utakatifu ni wako peke yako. Tutakwenda wapi bila wewe? Turejeshe kwako. Unastahili sifa. Na ulivyosema kwa utakatifu ni wako, tunaamini ni wako peke yako.
Tunaomba tunaomba msamaha kwa kuwa madikteta wa ufalme wako. Fanya utakalo, manake wewe peke yake ndiye Mungu. Lakini ukatuangalie kwa macho ya huruma sisi wanao. Usikubali tukaangamie. Usikubali tuzame. Asante Mungu mchana wa leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa kutukumbusha kuwa wewe ndiye chanzo. Tunataka tukusoge, tukae ndani yako nawe ndani yetu. Na tunajua kuwa tutakuwa salama. Unastahili sifa na utukufu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.